Siku ya Ijumaa mwezi Julai, mpenzi mtazamaji, natumai u buheri wa afya na karibu tena kwenye taarifa zetu za soka. Kwa majina ni Refa. Na tuanze na klabu ya Al Ahly, wanatayarisha dau la pauni milioni 30 kumnunua winga wa Algeria Riyad Mahrez wa miaka 32 kutoka Manchester City. Kocha wa City Pep Guardiola anatazamiwa kufanya mazungumzo na Mahrez kutokana na nia hiyo kutoka Saudi Arabia. Klabu ya Saudi Arabia Al Ittihad iko tayari kutoa ofa ya pauni milioni 40 kwa kiungo wa kati wa Liverpool Fabinho mwenye umri wa miaka 29 wa Brazil. Kiungo wa kati wa Liverpool na Uingereza Jordan Henderson wa miaka 33 amekubali mkataba mnono kutoka kwa Steven Gerrard wa Al Ittihad. Kiungo wa kati wa Liverpool na Uhispania Thiago Alcantara mwenye umri wa miaka 32 anaweza kurejea Barcelona msimu huu wa joto. Reds huenda wakamnunua kiungo wa kati wa Southampton na Ubelgi Romeo Lavia wa miaka 19. Aston Villa amewasilisha ombi lao la kwanza la kumnunua winga wa Bayer Leverkusen mwenye umri wa miaka 24 Mausi Derby. Villa pia wanavutia na wingo wa Nottingham Forest wa Wales Brennan Johnson wa miaka 22. Manchester United wanakaribia kufika makubaliano yenye thamani ya pauni milioni 43 pamoja na nyongeza ya pauni milioni 4 kwa mlinda lango wa Inter Milan raia wa Cameroon Andre Onana. Tottenham itampa mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane wa miaka 29 mkataba mpya wenye dhamana zaidi ya pauni 400,000 kwa wiki na kazi yake baada ya kuacha kucheza ili kumbakisha katika klabu hiyo huku kukiwa na nia ya Bayern Munich. Ofa ya mchezaji wa Manchester United pamoja na pesa kwa mshambuliaji wa Denmark Rasmus Højlund wa miaka 20 zimekataliwa na Talanta ambao wanataka malipo kamili ya pesa. Fulham wana matumaini ya kuwashinda vilabu vya Barcelona, Atletico Madrid, Arsenal na Liverpool hadi kufikia makubaliano ya kumnunua kiungo wa kati wa Fluminense na Brazil Adri Traoré wa miaka 21. Nottingham Forest wako kwenye mazungumzo ya juu zaidi ya kumsajili kiungo wa kati wa Ivory Coast Abraham Sanga wa miaka 25 kwa mkataba wa pauni milioni 30 kutoka kwa PSV Eindhoven. Kipa wa Liverpool na Jamhuri ya Ireland Calvin Kelleher wa miaka 24 ameonekana kulengwa na Wolves huku mlinda mlango wa Ureno Yose wa miaka 30 akivutiwa na Forest. Beki wa Leeds na Denmark Rasmus Christensen wa miaka 26 anatazamiwa kujiunga na Roma kwa mkopo wa msimu mzima. Chelsea wamewasiliana na Lyon kuzungumzia mkataba wa majira ya joto winga wa Ufaransa Ryan Cheki wa miaka 19. Mpenzi mtazamaji, tunatamatisha kipindi chetu cha tetesi za soka leo hii. Kwa taarifa nyingi na nyinginezo, tufuate katika mtandao wetu wa YouTube @homelandmediake. Shukran.